Mimi ni wa UDA damu. Mimi nampenda juu huyu jamaa amekuwa mtulivu sana. Miaka 10 aliagiria shikilie huyu awashikilie Uhuru. Lakini Uhuru naye anakaa kumwangusha. Kwa nini anaangusha Ruto? Tunataka Ruto akuje Marwa. William Ruto hajawahi kuwa hustler Kenya hii hata siku moja. Yeye alitoka university akaingia direct kwa deep state. Na ila ikuwa deep state hivi. Wale walikuwa wale wakali, wale walikuwa wanoma, walikuwa na print mpaka pesa. Ruto hajawahi uza kuku. Atuambie ni wapi? Kwa sababu alitoka university, akaingia deep state direct kupitia YK92. Hajawahi uza kuku hata moja. Mimi niko wa Ruto damu kabisa. Akuja hapa Jackson, Mara Jackson tunamhitaji jeshi. Tunamhitaji. Tunampenda juu huyo mwanaume ni mtulivu, ametulia haki ya Mungu. Yaani amekuwa ni mwanaume lakini amejifanya akakuwa kama demu. Kutoka hapo Ruto akawa mbunge. Akawa waziri msaidizi. Akawa minister na sasa ni deputy president. In fact, in the 1990s, Ruto alikuwa na uwezo wa kununua Range Rover ya 7 million kutoka kwa Moi mwenyewe. 7 million in the 1990s, my friend, ilikuwa pesa mingi sana. Ni hasla yupi ufanya hivyo? Jambo la pili, huyu sasa ndiye jamaa anatuambia ati sasa kama nchi tufikirie na hasla mentality. Mambo ya kufikiria kimaskini, mambo ya kuobaoba kila saa. Ndio maana anazunguka kila pahali akiongea maneno ya kaoshi na mitungi. Yaani ametulia kabisa, yaani Uhuru amemdara kabisa. Ametulia. Mabati yaani sheka tutambui hadi sheki nini? Hakuna hiyo iende kiendanga tutambui hiyo. Wacha nimuulize swali moja. William, what is your vision for Kenya? Maono yako kuhusu Kenya ni gani? Ni kuona kila Mkenya akiwa na tank ama akiwa na kaoshi? Is that what you think about Kenya? Na Wakenya niwaulize. Ni nani hupeleka mtoto wake shule na anamlipia karo ili in future awe hustler? Ni nani? Hata Biblia yenyewe imetuambia katika kitabu cha Deuteronomy 1 verse 11. Mungu mwenyewe anatuambia nitawazidisha mara 1,000 na nitawabariki kama nilivyo waahidi. Alafu mtu hapa anatuambia sisi tuendelee kuwa hasa. Kitu gani? Maneno gani hiyo?